karibu ndugu mtazamaji katika YouTube channel yetu ya Kivulini Maternity Center. Kwa majina naitwa Dr. Brighton Jacob Nyumayo, na leo katika elimu ya afya tutaenda kuzungumzia ama kujifunza kuhusiana na saratani ya mlango wa kizazi. Kwanza kabisa, naomba tuanze na maana ya saratani ya mlango wa kizazi. Saratani ya mlango wa kizazi ni nini? Saratani ya mlango wa kizazi kwa lugha nyingi ambayo watu wanakuwa wanaizoea ni nasema ni kansa ambayo inatokea kwenye via vya uzazi, na sema rumu ambayo kansa inatokea ni kwenye mlango wa kizazi. Na mlango wa kizazi ni ile njia ambayo mtoto anatokea kabla ya kutoka kwenye uke wa mama, ambayo yenyewe ndio sehemu ya kuingilia kwenye mji wa mimba. Sasa saratani ya mlango wa kizazi inasababishwa na nini? Kwanza kabisa, sababu kuu ambayo wanasayansi wamefanyia utafiti na imegundulika ndio inasababisha ni virusi vinavyoitwa human papilloma virus au virusi vya papilloma. Na hivyo virusi vinapatikana kwa njia ya kujamiiana. Kwa hiyo tunakuja kuona kwamba saratani ya mlango wa kizazi inasambazwa kwa njia ya kujamiiana. Kwa ndio maana imekuwa saratani nambari moja kwa hapa Tanzania. Katika kansa zote ambazo zinapatikana kwa wamama, saratani namba moja sio wamama tu peke yake, pamoja na watu wote ni saratani ya mlango wa kizazi. Lakini duniani ni namba mbili ikiongozwa na saratani ya matiti. Lakini watu gani ambao wanakuwa kwenye hatari hasa ya kupata hii saratani ya mlango wa kizazi? Saratani ya mlango wa kizazi, watu ambao wanakuwa kwenye hatari, kwanza ni wale watu ambao wanakuwa wanashiriki tendo la ndoa pasipo kujilinda, au nasema ngono ambao si salama, ambayo inaweza kusababisha wakapata vile virusi na kusababisha saratani ya mlango wa kizazi. Kwa watu wenye wapenzi wengi, wenye mpenzi zaidi ya mmoja, lakini hasa wale ambao wanashiriki kwenye tendo la ndoa ambao si salama, ambao bila kutumia kinga. Lakini watu wengine ambao wapo kwenye hatari zaidi ni wamama ambao wameshajifungua. Kishajifungua zaidi ya mara tatu, mara nne, mara tano. Mama ambaye alijifungua sana anakuwa katika hatari zaidi ya kupata hiyo saratani ya mlango wa kizazi. Lakini pia watu ambao wapo kwenye maambukizi ya virusi vya ukimwi wanakuwa kwenye hatari ya kupata saratani ya mlango wa kizazi. Pia uvutaji wa sigara. Uvutaji wa sigara pamoja na au virusi wakiwepo, kwa uvutaji wa sigara unazidi kuongeza uwezekano wa mama kupata saratani ya mlango wa kizazi, pamoja na kisababishi checho human papilloma virus. Kwa anayevuta sigara na asiyevuta, yule anayevuta anakuwa katika hatari zaidi ukilinganisha na wale ambao hawavuti sigara. Lakini hii saratani ya mlango wa kizazi ina dalili gani? Dalili yake ya kwanza kabisa ambayo ni maarufu ni mama anakuwa anatokwa na damu ukeni hata kipindi ambacho sio kipindi chake cha hedhi. Tunaita intermenstrual PV bleeding, kwamba mama anakuwa anatokwa na damu, ashapata hedhi yake, lakini katikati ya hedhi anapata tena damu nyingine. Hiyo ni dalili kubwa ya kwanza ambayo inatokea. Lakini nyingine ni mama anaweza katoka na majimaji ambayo hayo majimaji yana harufu mbaya ukeni, yakiambatana na ile damu. Kwa hiyo ni pia ni dalili ya pili. Kingine, mama anakuwa anapata upungufu wa damu, na kwa nyakati nyingine hata mama ambaye alishakoma hedhi yake, umri umeshaenda na miaka 60 na zaidi, anaweza katokwa na damu ukeni. Pia atapungua mwili, mwili utakuwa umepungua, kwamba anakonda, pia ni sehemu ya hizo dalili za saratani ya mlango wa kizazi. Na hii saratani ya mlango wa kizazi inagundulika kwa dalili hizo, au inaweza kagundulika pale mtu anapokuja kwa watu wa huduma kwa ajili ya kufanya uchunguzi wa mlango wa kizazi. Na njia yake kubwa ya matibabu au ya kujilinda kabla jinsi gani tunaweza tukaizuia saratani ya mlango wa kizazi, kwanza ni kuzuia vile visababishi. Vile visababishi kimoja wapo ni kwanza kutokuwa na wapenzi wengi, lakini pia kushiriki ngono ambao ni salama kama mtu anakopa na wapenzi wengi. Hiyo inasaidia mtu kutokutoa vile virusi kwa mtu mmoja kuelekea kwa mtu mwingine. Kwa hiyo ni njia ya kwanza kufanya ile protected sexual intercourse au ngono ambao ni salama, sio ngono zembe. Lakini njia ya pili ambayo tunaitumia sana sasa hizi na Wizara ya Afya ipo kwenye mpango wake wa chanjo, ni chanjo kwa watoto ambao hawajaanza kushiriki tendo la ndoa chini ya miaka 14, lakini kwa wale pia ambao hawajawahi kabisa kushiriki tendo la ndoa wanakuwa katika nafasi ya kupata chanjo hiyo. Na hiyo chanjo inatolewa bure kabisa, na sasa hizi ipo katika programu za chanjo za taifa, ambapo watoto wa shule ambao hawajaanza kabisa kushiriki tendo la ndoa wanapewa chanjo hizo. Kwa yule ambaye kaanza kushiriki tendo la ndoa anakuwa hayupo nafasi ya kupata hiyo chanjo.
Lakini njia nyingine ambayo ya kujilinda au ya kumzuia huyu mama akipata hayo maambukizi asiende kwenye kupata saratani ni kufanya uchunguzi wa mlango wa kizazi. Kila mama kuanzia umri wa miaka 30 au mdada ambaye ashaanza kushiriki tendo la ndoa anakuwa kwenye nafasi ya kwenda kufanya uchunguzi wa mlango wa kizazi. Na uchunguzi wa mlango wa kizazi unafanyika katika vituo vya afya vyote Tanzania, na uchunguzi huo unafanyika bure. Ukifanyika uchunguzi wa mlango wa kizazi utamgundua mama ambaye amepata hivyo virusi. Kwa hiyo vile virusi vinaweza vikatibiwa kabla ya huyo mama kupata saratani. Kwa sababu kutokea mama kupata maambukizi ya virusi hadi kuja kupata saratani inaonekana linachukua muda takriban miaka 15. Kwa katika kipindi chote cha miaka 15 mama ana nafasi ya kwenda kufanyiwa uchunguzi akagundulika kwamba ana hivyo virusi vya human papilloma virus na akapata matibabu. Na matibabu hayo yamegawanyika. Kuna tiba mgandisho ambayo huwa inafanywa na wahudumu wa afya, lakini kuna tiba nyingine ambayo tunatumia kama mionzi ya kuunguza vile virusi, na kuna tiba nyingine pia ambazo zinapatikana zaidi. Au kwa wale ambao inaonekana inakaribia kabisa kwenda kwenye saratani, huwa wanaondoa kabisa ule mlango wa kizazi ili mama asielekee kwenye saratani. Kwa sasa hizi tunahamasisha sana wamama ambao wana hizo dalili kuelekea kufanyia uchunguzi wa saratani ya mlango wa kizazi. Lakini pia wazazi wawaruhusu watoto wao waweze kupata chanjo hiyo ya mlango wa kizazi ambayo inaonekana ina faida kubwa kuzuia ongezeko hilo ambalo linaonekana la saratani ya mlango wa kizazi ambao limeongezeka kwa kiasi kikubwa sana. Lakini tunafanyaje kwa yule ambaye amegundulika kuwa na saratani ya mlango wa kizazi? Hii saratani ya mlango wa kizazi iko katika hatua. Kwa hatua za awali zina matibabu, ambao matibabu yake yanapatikana katika hospitali zote kubwa ambazo wanatoa hizo huduma za mionzi. Kwa hapa Tanzania, hospitali kubwa ambayo tunaitegemea ni hospitali ya Ocean Road, ambapo pale ndipo tiba ya mionzi inatolewa kwa mama ambaye ana saratani ya mlango wa kizazi. Lakini ni lazima huyo mama ameshafanywa uchunguzi katika hospitali za awali na ameshagundulika kuwa na saratani, ndipo anaenda huko Ocean Road kwa ajili ya matibabu hayo. Na matibabu nadhani hapo kwenye mpango wa taifa ambao unawatibia hao wa mama. Lakini kwenye hatua za mwisho za saratani, ambao saratani inakuwa imesambaa kwa kiasi kikubwa, hizo hatua mara nyingi huwa zinatiba. Na tiba kubwa ambayo inafanya ni tiba ya kutibu zile dalili zinazotokana na saratani. Kama upungufu wa damu ni moja ya dalili ambayo inatokana na saratani, na kwa kiasi kikubwa wagonjwa huwa wanakuja wanaongezewa damu na kuondoka, lakini pia wanakupewa dawa za kuongeza damu, lakini kwa kiasi kikubwa pia kutibu zile maambukizi ambayo kusababisha ule uchafu unaotoka kwenye harufu kali. Kwa hiyo unapewa dawa za antibiotics au dawa za maumivu, kwa sababu saratani inaambatana maumivu makali sana. Kwa hiyo wagonjwa hao mara nyingi huwa ni tunafanya palliative management, kumtibu kulingana na dalili zake, lakini pia uwezekano wa kupona unakuwa haupo kwa wakati huo. Lakini ikigundulika katika hatua za awali, mama anaweza kupata tiba ya mionzi na akapona kabisa, ama akagundulika kabla hajapata saratani, akagundulika kuwa ana virusi vile vya human papilloma virus, akaweza kutibiwa kabla hajapata hiyo saratani na asiingie kwenye saratani kabisa. Asanteni kwa kunisikiliza, endeleeni kufuatilia channel yetu kwa elimu ya afya zaidi.